Kukebenya huko ni uwa ruka mweri wa keda mwakua pishi kuna ingia kuna kwenda mwanasema mzee tumekuja sasawa na hiyo ofisi naye hapana taka mwanamke bibi ya mtu atidio naandika watu ndio anapea kazi sisi ni watu professional sasawa sisi ni nini we are professional people tuko na record ambayo inaandikana sizo mwana inaheshimu Hai, ndeke. Sibi ni mzee? Yeah. Si asema na niheshimu? Yeah. Sini ya nipatia na fasi ni marize? Yeah. Sasa, wacha ni kwambie. Kama ni experience ya kasi, tasma kujue ni watu wani mandiyo nae. Kama ni masomo, ni kano masomo ya kutosha. Nasikia? Iko na degree mbili, iko na masters. Ya international studies. Nimevaa international economics, international law, international environmental law, hiyo mambo ingine. Nimefanya psychology, done psychology. I'm an accountant by profession, CPA, nimefanya. Nairobi. Sasa isiro, utashinda mimi hapa? Sasa mshinda kazi isiro. Kwa hivyo, trust me and trust us. Nataka kuomba nyinyi mtupatie Isiolo County na mheshimiwa Bare we manage it for you for 5 dapo sisi miaka 10. Hai hata bado mtaona mheshimiwa kadu sisi trust. Umesikia? Umesema hapa na 5 unataka kupatia sisi miaka 10. Ni watu wangapi wanataka kupatia sisi miaka 10? Kodi yani. Kadu sisi. Unaona wanataka kutupatia miaka ngapi? Kwa hivyo sikizeni sasa. Ya mwisho. Sikizeni. Hebu niulize kama nyinyi ni watu wa biashara. Unaweza kwenda uchukue ng'ombe yako, uende uze, ukuje na pesa kwa barabara ugawie watu. Unaweza hivyo? Unaweza? Hapa Isiolo kumemea mti ya pesa. Kumemea kipesa hapa Isiolo. Kuna mti ya pesa inatembea kutoka Isiolo. Inaenda na nyuki kutoka na nyuki inaenda huko Kerwa hata kutuonesha unaweza kuwa na imani na sisi na mimi nimemwalika sasa kama na wetu makofi 1 2 3 karibu kamera mtarajiwa.